Prosperous Sounds. Kwanza mwana wa Mungu bwana hosana mwili wa Kristo unaanzaje kukosa huyo anaitwa Esther dada wa team. Official dada mlezi wa timu kaka mlezi ametukimbia lakini kwake kuna majambo mengine yake yani kwa ngoma ikataya ikatoka mwendo wa saluti ya huyu ni from Tukuyu ya AK bana Kongo tuko na nzega wana ni huyu hapa huyu dada anaitwa Ludaviki mambo ya tuko na dada pasta white mtu mweupe pekee kwenye kikundi kama wili anajati au ameongoza zaidi tuko na mwimbaji wa kimataifa hapa mwimbaji wa kimataifa Imani ni nabii. Yes. Mtu huyo alitokea sehemu za ndani sana. Ndani za ndani wa mtandao au na mimi. Ngoja anaenda taratibu. Alikuja. Siku leo kuja. Sio alikuja mwalimu, alikuja. Alikuja na track suti nyekundu. Wangapi wanakumbuka track suti nyekundu? Kila mtu anakumbuka. Ndio. Alikaa kwenye vile viti vya platform pale. Ndio. Lakini sasa tulipomwambia hebu salimia sasa. Eh. Atanisaidia Justine. Ah. Ndio ni. Unaitwa nani? Natokea nje. Umekuja kufanya nini? Natalia. Mimi nimekuja kupiga madrama. Haya. Basi tukamkaribisha. Tukajua kama ni mpiga drums. Pia drums. Sasa sikumoja tukasema tumpe apige drums. Apige drums. Mbe anatamani. Hii drum tukafanye kazi vizuri. Amen. Wapo ambao watakula sana na wengine watakula kidogo. Amen. Wapo wamezoea kula mikate mingi lakini leo tutawapa slice mbili. Amen. Ah, kuna ambao wamezoea blue. Bariki mikate hii. Hata Jack atakapokuwa mwimbaji apate sauti nzuri. Amen. Na hata Hakuna kama Bwana. Wewe ni mwema. Is this official? Sikia furaha sana ni wakati wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ndio kutangulia kufika eneo hili. Of course, as a protocol person, lazima nifikie ni sala ya asubuhi. Ya, naweza kukambia kitu matukio ambayo yanabaliwa hapa na hapa kutakuwa kuna it's a gospel music. Yeah,